السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأشكر الله سبحانه وتعالى نقول لك يا رحمن أمان كنا محمد صلى الله عليه وسلم أولي يوتي نيوسي نفسي أنه أموجا نكو أوسي ناني لغزانه كتك إيمان كتك jambo tukufu kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu tulionao na hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wasikivu na wenye kuyafuata yale ambayo tunayoyasikia na wenye kuyafanyia kazi yale ambayo tunayojifunza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atukinge, kwa sababu mazingira ambayo tulionayo leo ni mazingira magumu sana kijamii, kimaadili. Tulikuwa tumezoea kusikia kuna panyarodi, lakini leo kuna watu wanaitwa mapopo, na kanuni ya popo inajulikana. Popo huwa mchana analala, usiku wake kumekucha. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa popo au mapopo. Kwa Mungu atukinge na watu hao, hivyo viumbe ambao kiukweli wanakwenda kinyume na amri za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Allah tukinge sisi pamoja na familia zetu pamoja na vizazi vyetu visije kuwa kama watu hawa. Ndugu zangu, leo tutazungumzia maisha ya ndoa. Leo tutazungumzia maisha ya ndoa. Kwa nini tunazungumzia maisha ya ndoa? Kiufupi, maisha ya ndoa kwa sasa ni magumu. Ni maisha ambayo kiukweli ni maisha yaliyojaa magomvi baina ya wanandoa. Ni maisha ambayo yamejaa utata. Ni maisha ambayo yaliyokosa amani na utulivu na furaha, pamoja kuwa lengo la ndoa ni kujenga utulivu na furaha katika ndoa, katika maisha. Lakini maisha ya leo ni ya ndoa, ni maisha ambayo yamepukana na furaha, yamepukana na utulivu, yamepukana na amani. Kuna wanawake wanaishi na waume zao leo kwa sababu tu ya watoto walionao, sio kwa sababu anampenda mume, ama ni kwa sababu pale ana watoto, anahofia akiondoka watoto wake watapata shida. Kwa hiyo hayupo kwa mapenzi ya mume, bali yupo kwa sababu anawapenda watoto wake na anahofia watoto wake kuharibikiwa ikiwa kama ataondoka watoto wakiwa mbali. Na kuna baadhi ya wanaume pia wanajuta huko kuoa kwenyewe, ya kwa nini nimeoa, afadhali ningebakia hivi hivi, kwa sababu anajikuta katika mazingira kuacha kirahisi hawezi, kwa sababu
tayari ameshakuwa na familia. Kwa hiyo watu wanaishi ndani bila upendo. Kila mmoja ameshakinai na mwenzake. Kila mmoja hana haja na mwenzake. Kila mmoja hana shida na mwenzake. Kwa hiyo tumeona tuzungumzie maisha haya ya wanandoa. Ili kila mmoja ambaye tayari ana mume na ambaye ana mke wafikie mahala wakae chini wafikirie. Ndugu zangu, nianze kwa kusema wanandoa, ni waombe wanandoa kuiheshimu ndoa yao. Mume aiheshimu ndoa na mke pia aiheshimu ndoa. Yaani hawa wanandoa wanatakiwa waiheshimu ndoa yao, waithamini ndoa yao, waipende ndoa yao. Lakini pia wazazi wawili, mzazi wa wazazi wa mke na wazazi wa mume, wanatakiwa waiheshimu ndoa ya watoto wao. Lakini pia jamii iheshimu ndoa. Ndugu zangu, ndoa ni ibada tukufu mno. Kupitia ndoa ndio kunapatikana kizazi, kizazi ambacho kwa namna moja au nyingine kinakuja kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika milango ambayo ni mipana katika milango ya sheria ni mlango wa ndoa. Ni mlango ambao ni mpana kupita maelezo. Kwa sababu gani? Ni ibada ambayo inachukua maisha, ni umri. Kwa wale ambao wameishi kwa maelewano, ni mpaka kufa na kuzikana. Katika maisha ya wanandoa tutazungumzia kimuktasari sana hukuku zauja ala zaujiha, haki za mke juu ya mume. Mke ana haki gani kwa mume, na mume ana haki gani kwa mke? Kila mmoja katika hawa wanandoa ana haki kwa mwenzie, na hizi haki mara nyingi huwa hazifahamiki kwa wengi, kwa sababu sio wengi kabla ya kuoa wanasoma elimu ya ndoa, iwe ni wanawake au wanaume. Sio wengi wanapotaka kuoa ama kuolewa kusoma elimu ya ndoa. Kwa mume anaingia, mwanaume anaingia katika ibada ya ndoa, lakini bila kuijua ndoa yenyewe. Mwanamke anaingia katika ibada ya ndoa, lakini haijui ndoa yenyewe. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje juu ya ibada ya ndoa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje juu ya ibada ya ndoa? Hali ambayo ikapelekea kila mmoja kati ya hawa wawili kuishi kimazoea ndani ya ibada. Mume akawa hajui haki za mke wake, lakini pia mke akawa hajui haki zake kwa mume. Wakaishi kiusanii katika maisha ya ndoa, hali ambayo kutokuwa na elimu ya ndoa imeziweka ndoa nyingi leo kuwa matatani. Maelewano ya ndoa yamekuwa magumu. Ule utulivu katika ndoa tena haupatikani. Amani katika ndoa imekuwa haipo, kiasi ambacho hata wale ambao bado hawajaolewa wanafikia mahala kutotamani kabisa kuolewa, kwa sababu ya kuwaona walioko katika ndoa namna